你怎么可以为了一个女人来求人呢？你知不知道这是一种耻辱？我不要你这么晴天漂亮，我要你一辈子都像晴天这么漂亮。小老儿拼。Bwana, ani baadhi ya matukio tushapitia katika sehemu zilizopita. Nyele matukio moto. Ngoma inakwenda kuanzia hapa. Sasa binti Wanhuan uso wake ulianza kubadilika na kuzeeka upande mmoja. Jana cheki binti anazeeka upande mmoja. Kumbuka aliathiriwa na ile nguvu ya barafu, ile jiwe la barafu. Uso wake mmoja umezeeka. Yaani upande mmoja wa uso wake umeanza kuzeeka wa binti Wanhuan. Sasa Noah akashangaa, akamwambia shida nini? Binti alikuwa hajijua, si ndo akajicheki bwana. Aligundua kuna mikunjo katika uso wake. Yaani upande mmoja kazeeka mpaka nywele. Upande mmoja tu. Binti kuna wasi akaogopa. Bwana, ile nguvu ya barafu ya Ice Ancestral Emblem, binti aliforce kuigusa kwa ajili ya kumtetea Lindong, imemharibu uso wake. Sasa upande mmoja wa mwili wake wote unaoza. Hadi nywele zake zinazeeka, yani anazeeka upande mmoja wa mwili wake. Lindong aligundua kitu. Afu ni masaa machache kabla hajafunga ndoa isei. Basi walirudi katika sehemu ambapo watu walikuwepo waweze kujadili kuhusu swala la binti ambaye limemkuta. Anazidi kuzeeka, yani anazidi kukunjamana kabisa. Watu watakuwa wanamshangaa, hakuna kujua msaidie kitu gani. Ameasiriwa na nguvu ya barafu. Afubaki kidogo aweze kuoana na Lindong, wawe mtu na mkewe. Sasa binti alipokaa muda mrefu, watu wakaanza kumwangalia, akajikuta anaingiwa na hofu na anaogopa. Sasa akaambia wengine muondoke na shughuli zenu. Msimwangalie, ondokeni basi. Watu wote walikataa, wakataka kumuona binti jinsi alivyo. Asa wote walikuwa hapa, wanafunzi wetu wakamfuata Lindong. Piga mangumi. Ani wanafunzi waliokuwa nakaa shuleni kwa kina binti wanamuita Wanhuan katika ukoo wa Dao. Walimpiga sana Duan Yu. Hiyo kwa ajili ya Wanhuan. Na hiyo kwa ajili ya upuzi wako mfanya mpaka Wanhuan kaumia. Wakaanza kumlaumu wote Lindong wakiwa wanampiga. Su akaingilia, akamtoa Su mpaka pembeni kule. Sio kama anampiga nini huyo? Sasa wajaribu kumtetea Lindong, lakini kumtetea kutawezekana. Maana hao wanafunzi wamekasirika. Huyu binti ni mtoto mwalimu wao, kwa wanamlinda kwa niaba ya wote. Sasa binti kaumia kwa sababu alijaribu kumlinda, kila saa alikuwa anamlinda Lindong. Badala Lindong amlinde yeye ndo alikuwa anamlinda Lindong. Mshoe kaishia kuumia kwa kuunguzwa na lile jiwe ambalo lilimfyonza nguvu zake. Sasa binti anazeeka upande mmoja. Wote wakawa wanamlaumu wakimpiga Lindong, kiamini kwamba yeye ndo sababu ya yote haya. Kwa nini usingemlinda Wanhuan kama kweli unampenda? Hebu angalia sasa, binti kazeeka. Binti akajua hata ndoa haitawezekana. Yaani kazeeka, muangalie. Upande mmoja umezeeka. Binti aligundua kama ni ndoa haitawezekana. Kwa sababu urembo hakuna, urembo haupo. Atandeitwaje kwamba yeye ameolewa kati sivyo? Akati urembo wake haupo ndani yake. Yana mezeeka, uso umekauka upande mmoja kabisa kama mkongo miaka 100. Sasa so mkono, so nywele, so upande mmoja wa uso. Binti aliumia sana. Yote ni katika kale za kumwokoa Lindong. Aliingilia pale kisha lile jiwe likamharibu. Hasa basi alikumbuka maneno ya yule mzee mmoja, alisema kilicho chako kitakuwa cha kwako, na kisichokuwa cha kwako kamwe hakiwezi kuwa cha kwako. Na ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi. Kile kilichokuwa kinakustahili wewe utakipata, kwa sababu hicho ni cha kwako wewe. Na kile ambacho hakipo kwako basi hakitokuwa kwako kamwe, kama si cha kwako wewe. Watu walikuwa wanampiga Lindong kwa lawama, wakimwangushia lawama nyingi sana. Piga sana Lindong, mshoe kabidi mate naingilie. Wanamuumiza Lindong.
Hakuna mtu akujua aamue vipi juu ya hili swala, kwa sababu binti asingeumia kama sio kumlinda Lindong, kumsaidia. Lindong aliumia zaidi kuliko, kwa sababu alitakiwa waone naye huyo. Binti alikasirika kabisa. Alikuwa analia kwa uchungu, lakini yote yawezekani. Amezeeka upande mmoja. Wote wanamshangaa jinsi alivyo. Lindong aliumia sana ise. Ilibaki kidogo waone ise. Binti alishia kujicheka kwa maumivu, lakini Lindong ndo aliumia zaidi, kwa sababu ni kipindi ambacho binti ameshaingia kwenye moyo wake, kashampenda. Lakini binti ametokea hayo. Mzee akamfunika, wengine wote waondoke. Acheni kumwangalia, mnamfanya ajisikie vibaya. Alimfunika mzee wa watu maskini. Mastani akamfunika kumfichia aibu yake, wengine wote wapate kuondoka. Basi Lindong alijua kabisa. Sasa bidi Kinzio mfuate Lindong nje. Asema Huan atakuwa sawa. Asa ameishia kwa hivyo kwa sababu yangu mimi. Nishindwa kuumiza Lantian, lakini nimuumiza Huan. Kana jilaumu pia. Akapo tu vingi vimetokea, hatuwezi kuvisaidia. Vishatokea tayari. Hatuwezi kupingua chochote kile tukapangua. Dawa ni kukubali matokeo. Yote yashatokea, ni kuacha ilivyokuwa. Asema kama asipopona nitakwenda kukaa naye milele, nishaamua hivyo. Licha yote Kinzio ishakuwa ni mapenzi fulani na Lindong. Asema mpaka nitakapozeeka kama yeye, nitaenda kukaa naye mpaka nizeeke kama yeye. Na Kinzio alishaanza kumpenda Lindong tayari, alishaanza kumpenda Lindong. Akaona kumbe Lindong kashampenda Huan sana. Mara kasinya kina nani nyie? Mara binti ufahamu umemruka kule ndani. Inabidi waingie huko. Binti kabadilika kwamba hawafahamu tena. Binti ni tricky tu alitumia pate kuondoka hapa, ajifanye kama hawajui. Sasa ndio akashangaa nini kimetokea tena. Huan. Kwa Huan. Wewe nani? Mimi si mwenzako yule. Yule kila siku unakuwa unanitukana, si mimi hapa. Nasema sijui ni nani. Binti amekataa kwamba mjui. Ake binti anakumbuka vizuri, tu kwamba hajui. Anamkumbuka sasa, yani njia tu alitumia pate kuondoka hapa. Asa siamini kwamba unifahamu. Sitaamini kwamba tunikumbuki mimi. Huan, sikilize. Binti ni tricky alitumia pate kuondoka hapa. Waso kwamba hamkumbuki, anamkumbuka sana tu. Mastihan, fanya kitu basi. Kuja kimfuatie nyuma yake. Kinzio alimfuata mpaka huko. Amekumbuka nisi binti alionekana kwamba Huan alikwambia maneno na sio mimi. Lindong alikuja hapa. Akaambia kama misi, nenda kamfuate. Asema nijui tena mimi. Nilifikiria kwa makini mkubwa sana, nikaona kama nakujali au kujua kufahamu. Wewe mfuate. Kama samahani. Ama nitakunyomba samahani hapo. Alimwomba samahani akisi wenda binti kashampenda afa ameenda kumpenda Huan. Akaamba kila siku umekuwa mkombozi tu kwangu. Wala siku kingine zaidi hapo.
Hapo nyuma nilikuona hivyo, hata sasa nitakuona hivyo, na hata miaka ijayo nitakuona kama mkombozi tu, wala sio kama mpenzi wangu mimi. Kwa atamuona kama mkombozi tu na wala sio kitu kingine. Kama mimi sistahili kuitwa mkombozi, sina vigezo hivyo. Nasema kama sio wewe tulikuwa upande wako, nani angekuwa? Huan alitoa maisha yake kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo anasema kama nikienda kutafuta ile Ice Emblem, huenda binti asingeumia kama singeenda kutafuta ile jiwe la Ice Emblem. Na sasa hivi ndo Ice Master. Na mimi pia ni mkombozi. Na wewe pia ni mkombozi. Na mimi ni mlinzi wako. Hizi ni hatima zetu sisi. Akama siwezi kuamini katika hatima. Naenda kumtafuta, na sitaki wala awe Ice Master. Naenda kumtafuta na mbadilisha mtu awe Huan na kawaida. Binti akampa baraka tele. Anasema ukoo mitatu, makoo makuu matatu, yani unakwenda kuweka shindano wa kumtafuta mtu wa kujiunga na ukoo mkubwa. Kuna koo kubwa tatu, kama unapenda kujiunga, ingia kwenye haya mashindano, uenda ukafanikiwa kupata nafasi kujiunga na makabila makubwa. Kwa njia hiyo tu utapata mafunzo makubwa na utajulikana. Kama siogopi kitu, hata kama mashindano yao ni hatari, naenda kujiunga na ukoo mkubwa mmoja wapo katika hayo matatu. Na maisha 9 naenda kujiunga. Basi kuna mashindano yanatakiwa ya kila mwaka yanafanyika. Yani makoo makuu matatu. Kuna koo kuu 3, ukoo wa Dao, ukoo wa Yuan Gate na ukoo wa 3 wa kifalme. Wanatafuta vijana wapya kuwaingiza katika shule yao. Ukoo wa Nine Palace ambao binti anatoka, ukoo wa Dao na ukoo wa Yuan Gate. Akamna shida. Nimesubiri siku kwa muda mrefu. Binti akaona wacha aende. Akamtafutia nafasi Lindong ya kwenda kukaa shuleni kwao. Inabidi Lindong ajiunge na ukoo mmoja wapo katika koo kubwa 3 ili apate kuwa na mtu mwenye nguvu zaidi. Ama tuingie kwa upande wa mtoto wa mfalme huko alipokuwa leo. Mtoto wa mfalme tunamkumbuka vizuri. Na alisaidiwa na Lindong muda mchache uliopita kupigana na mapepo. Alikuja bodyguard wake. Kama shamba watafanya mazoezi, akani nimeboeka tu. Na mwingine namuonea hivyo sana Lindong. Unajua kwa nini? Kila anapokuwa anakuwa huru kwenda anapopataka, anapata anachokitaka. Sasa kama muonekano wa nje maisha yake marefu, lakini hakika anapitia maisha magumu sana. Ana wajibu mkubwa sana kwa sasa. Umejuaje? Anyway, ushapumzika ya kutosha. Endelea kufanya mazoezi. Mji wa Wasang City unakutegemea huko kwa ulinde. Kwa mko kufanya mazoezi. Nataka tu ni mtu mtaalamu wa kupiga panga na uwezo mkubwa. Hata mfalme anatakiwa kujiuliza katika hilo. Hata mna shida. Shika hiyo. Alimpa lotion ya kupaka hiyo. Mpira lotion. Nasema hii nimepata kutoka kwa senior. Nasikia hii lotion ni natural kwa ajili ya ngozi. Kwa ngozi yangu ni mbaya kiasi kwamba mpaka mwenyepa hii kwamba mimi ngozi yangu haina uzuri kiasi hicho. Sio hivyo. Kwa nafikiri bado tunaongeza urembo kidogo kwenye uso wako. Ungependeza zaidi. Nitaichukua. Endelea na mazoezi. Ni prince mmoja mwenye roho nzuri sana. Sasa leo tuingia katika ukoo wa Dao. Binti baada ya kurudi nyumbani kwao, aliamua bora akawe tu baba yake alivyomtaka aweze kuwa. Bora akawe Ice Master. Akarisi nafasi ya mmiliki wa lile jiwe la Ice Ancestral Emblem. Lakini Lindong alikuwa anakuja kumfuata kule. Hakuacha kumfuata. Lindong alianza safari yake kuja kule bila mawazo yote yale. Alifunga safari kuelekea binti alipokuwepo. Binti akiwa huku alimwona Lindong anakuja katika ukoo wa Dao. Binti anampenda bado, lakini alimkwepa tu, lakini binti anampenda bado na anamkumbuka. Sasa alikuwa anakuja huku
kwa lengo la kumfuata binti. Lindong hakukata tamaa, aliamua kuja kumfuata binti alipokuwa. Binti akiwa hapa alimwona Lindong anakuja kwa mbali. Alijua binti Lindong anakuja kwa ajili yake. Binti alijua anakuja kumfuata tena huko. Babake na binti alikuja. Master, Shifu. una mkuu wa ukoo wa Dao. Akiwa hapa, Dao alimfuata. Kuona yuko ndani ya chumba cha barafu, anataka aingia kufanya mazoezi. Ni muda mrefu. Master kaambia usijali. Binti aliingia katika Ice Emblem. Ile ilifabisha mpaka akawa hivi alivyokuwa leo. Alikumbuka watu walikuwa wanamcheka, watu walikuwa wanamshangaa, sura yake ibadilika. Akaona bora aingie, aifanyie kazi lijiwe, kwa sababu ndio hili liamharibu uso wake. Binti akawa amekasirika, akiligusa liwe lilikuwa lina nguvu sana. Bado hajaweza kulicontrol ile jiwe. Akifanya mazoezi control ile jiwe, uso wake utarudi kuwa vizuri kama kawaida. Babake alikuja, aliona kila kitu chamtokea mwanae. Ile jiwe linamchoma. Ama utaki kujitesa mwenyewe, hata kujiumiza nafsi yako. Akamwambia baba, nisamehe. Nashindwa kumsahau Lindong, sababu nampenda baba. Je, unajutia maamuzi yako ya kutaka kuwa Ice Master? Unajutia maamuzi yako? Akamwambia sijutii. Najisikia tu vibaya kuhusu future yangu. Inaenda bila kupangilia mwenyewe, bali inapangwa na wewe. Naweza msio pamoja, lakini at least ukawa mnapigania mapepo wote kwa pamoja, mna malengo sawa. Lengo la hii kitu pia ni kupigania mapepo, na yeye anapigania pepo. Kuwa na lengo sawa ni vizuri. Lia kama unataka kulia mwanangu. Lia katika uso wa hatima yako. Si kitu. Hatima yako na hatima yako tu, mtoto wangu. Fanya kile ambacho kinakustahili. Kuwa Ice Master. Babake anamforce Ice Master, lakini binti anaona hii future sio ya kwake. Yaani hii sio future yake anaifuatilia. Si future yake ya maisha yake sio hii. Basi binti akaona labda kweli niliumbwa kwa ajili ya kurisi nafasi. Alianza mazoezi yake pale. Wakati huo Lindong anakuja kwa mbali, anapita katikati ya jangwa mpaka afike katika milima ya barafu. Mahali binti anapoishi shuleni kwao ndi hapa. Binti alianza mazoezi yake mapya ya jinsi ya kutawala jiwe hili. Kadiri atakapofanya mazoezi, uso wake utarudi kuwa kama kawaida. Binti alianza mazoezi yake rasmi leo. Lindong akawai, lakini huwezi kuingia kwenye shule bila kuwa mwanafunzi wa shule hiyo. Lindong kufika hapa, aliona mlima ule pale mahali nyumbani kwa binti huwa wanapokuwa wanakaa. Bwana pata hisia kama vile huwa ananililia. Na kweli binti kaanza mazoezi yake ya kuwa Ice Master. Atakapofanya mazoezi ndivyo atakavyozidi kupona na uso wake utapona. Lindong akaa njiani anapita anaelekea kule katika ukoo wa Dao. Bwana pap! Takia mtu akamvamia akapita. Huyu mtu ni nani? Wewe nani? Tunamfahamu bwana kwenye picha ya Ribo. Princess Ribo alicheza kama general huyu. Bwana vamia sikujua wanavamia. Kwa nini wanavamia? Wewe unajua la Incest Emblem wewe. Niambie, umetoa wapi ile jiwe la Incest Emblem? Mimi sijaiba wala sijalichukua mahali. Ili ni langu kabisa. Absorption ni la kwangu mimi. Na mimi ndo guild master. Kwa nitakuwa nikaenalo mimi. Kwa kuwa najua kama hili ni halali yangu. Wewe ndo Lindong unanijua? Kumbe wewe ndo Lindong. Nimeshangaa kweli. Wewe ni Lindong Akasema ndio. Lindong akashangaa. Umeshakuwa maarufu na mnaye mpaka anajulikana na watu kama hawa. Jamaa akapita, hakuwa na shida naye, yeye alikuwa anaulizia tu. Huyu jamaa tunamfahamu kwenye picha ya Princess Ribo alicheza kama general.
你走吧。 Asema mwanzo akaishia bwana. Nilikuwa nakuulizia tu. 佛的传人， Leo kumbuka kwa mkombozi ni wajibu mgumu sana eh. 你啊， Kwa jifunze zaidi, wewe na mazoezi makali, una uwezo mkubwa. 更修炼了。 Kwa mkombozi si kazi rahisi. 前辈， Lakini wewe unapigana na mapepo pia. 我没有， Mimi sina wafuasi. 可我一眼就看出 Lakini ndio nikaona kabisa, wewe hapo umetokea katika ukoo wa Dao. 公。 Wewe sio ukoo wa Dao. 我告诉你啊， Wangu ambie kitu dogo. 你小 Kwa uwezo wako ulionao, 想要穿 huwezi shida kupigana katika mazoezi yote yale ya kujiunga kwenye chuo, huwezi kujiunga na chochote kile kwa uwezo ulionao. 保信 Hata kama una bahati ukaingia katika ukoo wa Dao, 10年， hautakuwa na uwezo mkubwa, labda miaka 20 au 22 hivi. Utafanikiwa kuwa na uwezo mkubwa. 道宗 Sasa najua naenda kwenye ukoo wa Dao, hata nini kitokee. 看着成为什么高手？ Na nitajaribu kuwa mtaalamu, shida yangu nimpate huan. 怎么去？ Basi. Mimi sijali kuna nataka kwenda huko. 就道宗这2个字， Ila tu nakwambia kitu kimoja. 听了 Ukoo wa Dao ukinitajia unanitia hasira tu. Yaani unanitia hasira ukinitajia ukoo wa Dao. Basi mna shida. Mheshimiwa subiri. 哎，前辈， Ndio akaona mtu mtulivu tu. 北河道宗， Leo na historia yote na ukoo wa Dao ambao imekukera. 你将来要是死了， Kama kutokea ukafa, Agashi. basi unakwenda kwa sababu ya kuongea sana, utakuja kufa mapema sana. Kwa sababu unaongea. Mapepo ni makatili. 咦， Mapepo anaweza kaa si makatili, lakini unakuzunguka wewe wakawa makatili zaidi kuliko mapepo. Kwa kumbuka hili, usiamini mtu yoyote. Mapepo yanaweza sio makali, lakini watu unaowazunguka wanaweza kawa watu wabaya sana kwako. Jamaa akashinda kula, mtu ananiambia kwa sababu gani? Baada ya kuongea naye vile, akaondoka na hakumwambia jina lake ni nani. Huyu jamaa anauchukia sana ukoo wa Dao. Akasema mtu anamaanisha nini? Na mbona anauchukia sana ukoo wa Dao? Anabifu gani na ukoo wa Dao? Yaka hisia zake. Sasa tuingia katika upande wa chuo cha Yuan Gate. Tumkute Lan Tian alipokuwepo. Lan Tian baada ya kutemwa na wenzake kugombana na Qin Tan na Lindong, leo Sister Mu alimfuata leo. 你打算就这么一直？ Je, una mpango wa kulala milele katika kitanda hichi? 你这样我心里真…… Ukuona kama hivi napata hasira sana. Lan Tian unajikunja unalia peke yako. Binti alikuja leo. Makosa yangu nilikurupuka. Sikutegemea kama Lindong alikuwa na uwezo mkubwa 走， akafika mbali kiasi hichi. 你心里对我有 Lakini nashindwa kukuelewa. Kwa nini unaninunia mimi namna hiyo? 当初我进入元门， Asema nimejiunga na ukoo wa Yuan Gate ili niweze kuwa mtu mkubwa maarufu sana. Kwa sababu nitaka niweze kuondoa mapepo duniani, nipate kuwa maarufu. Nataka niwe mtukufu. Nimemua chifu wangu, nimekuwa msaliti kwa wenzangu, kwa ukoo wangu, hadi kwa rafiki zangu. 我在想， Sasa nashinda kuelewa nitaelekea wapi, kama nimekosea njia yangu na upita au nini. 我是不是做错了？ Nashinda kuelewa 不管是对是错， kama umekosea hujakosea, 请 hautaki kuogopa kupingwa na kila mtu. 师姐都会 Mimi nitakuwa upande wako maisha yako yote. 陪着， Nitakupa kampani wewe tu. 因为师姐， Sababu naamini katika malengo yako. 我永远都不会。 Na sitaka nikuchukulie vibaya au kukuelewa vibaya, sawa? Kumbuka mama anamtumia sana Lan Tian. 就是个机 Kwa 会， nafasi kubwa iko mbele yako. 没有对你， Natakiwa uondoke ili watu wote wajutie kukuelewa wewe vibaya. 你还想我干？ Unataka mimi nifanye nini? Asema unajua cha kufanya. 黑暗店主， The Darkness Palace umemchukua Qin Tan. 你指点， Na pale kuna jiwe la Darkness Palace. Nenda kachukua ile jiwe la Darkness Palace. 只要你 Ili maadui zako wote wakuogope. Unajua kama sio wewe. 我来哄。 Unataka unitume tena huko? 你觉得我一直在 Unafikiri nakosea kutuma au? Nafanya kwa ajili yako ili uweze kujulikana maarufu wako, mtu maarufu. Ujulikane na kila mtu aweze kukuelewa vibaya. Sasa nitaenda nakutaka. Nitaenda. Nitaenda. Alikubali kwenda. Shida yake Lan Tian ni umaarufu tu. Yaani shida yake ni umaarufu, ndio kitu ambacho anataka. Sasa kwa sababu hiyo akadai atakwenda huko. Basi lakini Qin Tan anamdai samahani. Nabidi nikamwomba samahani Qin Tan kwa wote nilomfanyia.
Binti akaondoka. Sister mwingine alikuja na maski moja alikuwa ameishika hapo. Alikuwa na maski ameshika. Sasa akaweka kwenye meza akaondoka. Ili kwamba aitumie maski itakapoenda huko huenda ikamsaidia. Masaa kapita, muda ukapita, Lantian aliamka akaiona maski hapa. Binti kamwekea kwenye meza kwamba akitumia maski huenda ikamsaidia. Hii maski ya nini? Kwa sababu kupenya kuna ukoo kwenda katika ukoo wa giza, katika Dark Palace kupenya kuna moto mkali unaweza kumchoma uso wake. Kwa akamvalisha maski kwa makusudi. Lantian akaivaa na akatoka. Hebu tuingie katika eneo ambalo ufalme ulipokuwa leo. Binti aje kushtaki kwa mkubwa wao. Asema na hakika atapata habari njema sana. Hasa nipata juu la barafu lakini najua mahali lilipokuwa. Kwa mheshimiwa sijali, mtalipata juu la barafu sio muda mrefu. Sasa mmepigana na Ice Master. Mheshimiwa ndio mwenye uwezo mkubwa. Wewe anakudanganya mheshimiwa. Akapigwa akaambiwa tulie. Mkubwa wao kumbuka kawatuma wahakikishe kwamba waweta ile juu la barafu. Asema Ice Master ana nguvu kubwa. Isitoshe miaka inaweza kupita. Huyu Ice Master alinijeruhi mimi mwili wangu. Kwa nataka mhakikishe mnamkamata ile jiwe mnalipata. Asema mna shida mheshimiwa. Takisha napata mara yote 8 ili tuweze kurudi duniani tena upya. Kama mheshimiwa na nguvu kuzidi lakini huyu anamtuma ile mwanafunzi wake. Akamwambia usijali. Mwanafunzi wangu namtuma anamcontrol mwenyewe. Hiya ingiani na mambo yako na wewe 6 sawa. Master akaambia nitamjaji kila mtu kwa matendo yake na si kwa maneno. Mtu toke kule. Niki mwachukua muda mrefu nye kuchelewa. Mpaka sasa hivi. Asema tulifikiri mapepo hao. Hapana hisi hata hivyo. Nilikutana na mtu mmoja lakini sio pepo. Kina Mata walikuwa wanamuuliza Lindong akawa yuko pale. Basi asema hawezi kuwa rahisi kujiunga na ukoo mkubwa. Mnaogopa au? Lakini si bora usiende maana mwanamke washamkosea tayari. Hauna jutia. Wameshaanza kusema hivyo. Jamaa kana zinguana. Ni mfano kitu gani yeye? Wewe unasema nimekosea. Takuzibua unajua nakupiga. Wao msikimbie. Wakawa wanagombana Martin na huyu jamaa. Asema Martin. Ni muda mrefu sana umekaa muda mrefu. Vita kujiunga na ukoo mkubwa na kuogopesha eh? Umejuaje kuhusiana na hilo wote? Wanafunzi wote wakubwa wako pale lakini haturuhusiwi wanyama kama sisi. Sisi ni wanyama tunakuwa binadamu kwa wanyama haturuhusiwi. Sio kama naogopa kifo. Toto kakusaidia, toto tukamsaidia Lindong kupigana jiunge na chuo kikubwa. Anabasikia. Sawa kuhusu hicho. Achana na huyu jamaa hajawahi kuniona kama kaka yake. Aniona kama rafiki tu wala hajawahi kuniona kama kaka yake. Mwache Martin ni mbishi sana. Lakini Martin alikumbuka jamaa alimuokoa siku ile angeliwa na ule jamaa. Subiri Lindong. Subiri. Ni kwa sababu kwa muda ule lakini haturuhusiwi kuingia hata kama sisi kwenye uwanja wa vita. Mashindano ya kujiunga na chuo kikubwa yanaanza. Inabidi Lindong ajiunge. Akaambia mna shida. Sikia mambo kitu. Kuna wine iko hapa. Nyama na wine sinazo sawa. Tuwape kwa kifo cha maisha. Kifo na maisha kwenye vita ya kujiunga na chuo kikubwa. Tuwaze kuishi tu mla kifo hapa. Mimi sitaki kufa. Hata kwa kunywa hata kuhangaika. Walikuwa wanajiandaa kwenda kujiunga na chuo kikubwa, inabidi uingie kwenye mashindano ndio upate kujiunga na chuo kikubwa katika vyuo vitatu vya makabila makubwa matatu. Mshakunywa? Mimi sinywi bwana. Jamaa kamcheki jamaa wako akajua naogopa huyo. Wewe vipi wewe? Nilikuwa nakutania. Mimi nina bahati sana kuwa na nyinyi wawili rafiki zangu wote. Na bahati sana. Basi akanywa nao. Na kwenda kujiunga na chuo kikubwa. Inabidi niingie katika mashindano. Kwa nyinyi ni kaka zangu, singependa muingie kwenye shida kwa ajili yangu mimi.
Na hata hivyo, nyinyi ni wanyama, binadamu mnakuwa wanyama, mruhusi kwenda kule. Nyinyi ni beast, amruhusi kwenda kule. Kwa mkae karibu na hapa mkinisubiri habari zangu njema. Sawa? Nyinyi mtabaki. Lindong usijali. Naenda peke yangu kwenye vita. Nyinyi mbaki mnisubiri mpaka nitakavyowaita. Haya, mna shida. Tunywe. Nishaamua hivyo. Tunywe kuagana, tunaagana hapa, tunaona baadaye. Basi Nabii Lindong akajiunga na chuo kikubwa. Akajiunga na chuo kikubwa miongoni mwa makabila matatu. Akachagua chuo kimoja ajiunge kwa lengo moja, awe na uwezo mkubwa. Isitoshe, anakwenda kwa ajili ya kumtafuta Huan. Inabidi ajiunge na chuo kikubwa ili apate kuonana na Huan. Alianza safari yake rasmi kuondoka kwenda huko. Lindong! Lindong alishia anakwenda kujiunga na chuo kikubwa miongoni mwa vyuo vitatu vya makabila makuu matatu. Hebu tuone chuo cha ukoo wa Nine Palace. Ni ukoo mmoja wapo na chuo kimoja. Lobin akiwa hapa, Master akiwa amekaa hapa. Kumbuka Kinzi alikuja huko ajili ya lengo moja. Mimi sasa akiwa amekaa anapiga story na mfanyakazi wake. Kinzi alikuja hapa. Huyu mwanafunzi wake katika chuo cha Nine Palace. Ni chuo cha kwanza kwa cha pili kwa ukubwa. Akiwa hapa kana pima uwezo na nini? Kana test pale. Akakuta maua yake anafungua, kwa alikuwa na nguvu kubwa sana kwao. Mpaka kana anafungua maua. Mara Kinzi akaingia. Master, ningependa kuomba kubadilisha sheria, tumchukue Lindong aingie kwa wanafunzi wetu. Pindisha sheria. Master alichukia. Upuzi huo. Tunachukua wanawake tu Nine Palace, tuchukue wanaume. Kwa nini Lindong aletwa patezekani? Lakini nimesikia kama inawezekana madam. Sababu tukichukua mfumo mpya tukaingiza wanafunzi wa kiume hapa, itakuwa ni rahisi. Kwa nini tusijaribu kumchukua Lindong akaja kusomea mafunzo yake hapa? Sasa kama una uwezo, ukionyesha kwamba una uwezo wa kutosha, utanishawishi nifanye hivyo. Nionyesha kwamba una uwezo wa kutosha, unishawishi nifanye hivyo. Binti akamuonesha uwezo mmoja wapo kwamba ana uwezo wa kubadilisha maji yakarudi kinyume na sio kwenda mbele. Na binti anafanya yote hili Lindong aje kwenye shule yao, awe karibu naye. Binti tayari pia kashampenda, lakini Lindong anataka kujiunga na chuo kimoja wapo kikubwa. Binti akaamua kufanya kitu kumridhisha Master kwamba ana nguvu sasa hivi. Anaweza kupindua maji yakarudi kinyume na akaganda. Mcheki ngoma hii. Na akamwambia tulia. Atuoneshe kama ana uwezo kiasi gani. Binti akafanya kwa ajili ya lengo la Lindong tu. Binti akaamua kufanya. Lengo ni kwa sababu ya Lindong peke yake. Binti akaamua kufanya. Arudisha maji kinyume. Cheki. Maji yalikuwa yanashuka chini, yeye akarudisha kinyume na kagandisha. Cheki ngoma hiyo. Yakaganda yote juu kwamba anaweza kutosha kwa sasa. Aligandisha ile maji akarudisha kinyume, afya akagandisha kwa juu kichari. Baadaye akamaliza. Baada hapo akamaliza, kisigana alikuwa na uwezo wa kutosha. Lakini kumbe alitumia nguvu kubwa sana, akawa amechoka. Kinzu karuka chap, afa akafungia pale. Lengo lake ni hilo. Asa Master nisamee. Inabidi nifanye hivi tu. Nasema yeye nikamchukua Lindong nimlete hapa. Nataka Lindong awe hapa karibu. Kwa najua maji hata aweka kwa muda mrefu. Wacha nikamchukua Lindong katika uwanja wa vita, lengo aweze kujiunga na sisi. Kwa nafanya hivyo. Kufungia. Sasa inabidi nifanye hivyo. Lindong atajiunga na ukoo wa Dao, sio sisi. Binti nataka Lindong ajiunge na shule yao. Lengo ile kaka karibu naye. Kama Master, usimchukie sana binti kwa sababu amefanya hivi. Lakini Master kufanyiwa hivi, kuna kitu alikumbuka mistress wao. Alikuwa anampenda sana mzee mmoja anaitwa Master Yan. Alimkumbuka kisha akacheka sana. Master akasema yule mzee Master Yan aliniambia kwamba kwa tabia yangu ya ukali
haitonisaidia kitu kamwe. Lakini sikumsikiliza. Lakini sikujua kama alikuwa anamaanisha haya. Hakukosea pia. Wameshani kusema hivyo. Mastani au? Nilikuwa nafikiri kwamba mimi peke yangu tu nikiwa mtulivu, mimi pekee nitakayefanikiwa. Lakini nimegundua kwamba Kinzie anampenda Lindong. Katika ulinzi wake huo, analisisitiza mapenzi juu ya Lindong ziko hapo. Kwa Kinzu ameshakuwa mtu mzima. Mwache afanye kile ambacho anakiona kinafaa kwa ajili ya imani yake aliyokuwa nayo. Kwa nafikiri inafaa nimwachie ufalme kwa sasa. Nimwachie ukuu wa Nine Palace. Mama alifurahi tu, akaondoka pale. Alikuwa na uwezo mkubwa, hakushindwa kutoka pale. Sasa binti Huan kashaanza mazoezi yake sasa. Taratibu anaanza kupona polepole, ngozi yake na kwenda kurudi taratibu. Anakwenda kuwa Ice Master. Akiwa hapa, Kinzie alimtembelea. Alipomwona Kinzie alifurahi sana. Ajabu bila shaka Kinzie kaja kwa ajili yake. Kwani umekuja hapa? Kwani umekuja? Kwani asije hapa sasa? Haizi kukuacha, atakuja tu Lindong hapa. Nini maana ya kumdanganya kama mtambua tu na mtambua? Bora ni sahau tu. Maana kwa sasa hivi, hivi nilivyo sasa hivi, haifai. Hata umie kiasi gani, haimaanishi kwamba hautopona milele. Binti amekataa. Sitakwenda kwaje. Hii ni sehemu 36. Tukutana katika sehemu 37. DJ Rometabon mtoni sawa. Katika picha nzuri hapa. Ilikuwa ni sehemu ya 36. Tukutana katika sehemu 37. Bye bye.